Muulizaji anasema baada ya sala ya dhuhuri nilikuwa nikisali sunna, bado nipo rakaa ya kwanza, akaja mtu akanigusa bega ili tusali jamaa. Nahisi alifikiri na sala ya dhuhuri, baada ya kumaliza akalipiza zile mbili zilizobaki. Kweli sala yake itasahi, ama mimi ningemjulisha vipi kuwa na sali sunna na hali ya kuwa nimeshaanza kuswali? Jawabu, kuna ikhtilafu baina ya wenye ilmu kuhusiana na mwenye kusali sunna kumsalisha mwenye kusali faridha. Ipo kauli katika baadhi ya madhahib inajuzisha hilo, kwamba mtu anusali sunna anaweza kumsalisha jamaa anusali faridha. Vile vile kuna khilafu kuhusiana na imamu anapaswa anuie kwamba anasalisha jamaa ndio itasihi yeye kusalisha, au hata kama hakunuia anasali peke yake anaweza kusalisha jamaa ikiwa watu watakuja kumfuata. Hiyo vile vile ni kadhia ya khilafu baina ya wenye ilmu. Kwa hivyo kuna ambao wanaruhusu vile vile kumfuata mtu ambaye japo hakuwa na nia mwanzoni wa kusalisha jamaa, na kwa ajili hiyo yawezekana huyo ambaye amekushika bega ni katika wanaofuata madhhabi na ruhusu hayo. Kwa hivyo hapa na neno kwa sala yake madamu ameisali kwa mujibu wa madhhabu yake, na wewe huna tatizo wala huna jukumu ikiwa hukumtanabahisha, kwa sababu kwake yeye sala yake inasahi kwa namna hiyo. Wallahu a'lam.